Mtazamaji wa Sam TV, sote tunaelewa kwamba siku ya leo ni moja kwa moja kutokea Mavoko ndani ya Machakos County, ambapo kinara wa Azimio moja na vinara wengine kama vile Steven Kalonzo Msioka, Abima Thakarua, Charity Ngilu, pamoja na Hassan Hali Joho, Junet Mohamed, pamoja na viongozi wengine watakuwa wanafika hapa hivi kuweza kuhakikisha kwamba wanawaletea mkutano wa maandamano, mkutano ambao utakuwa ni waini mwaka huu 2023. Kumbuka kwamba Azimio moja wa Kenya wanatazamiwa tena siku ya Jumapili kuelekea upande wa Busia, kisha siku ya Jumatatu waweze kuelekea katika Kisii County. Zidi kupiga subscription. Leo ni leo na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kimpya inawezekana. Inawezekana. Inchi ambayo kuna raha na ustawi inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo.